Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi ala kulli ni'mah. Wa sallallahu wa sallama ala habibihi Sayyidina Muhammad. Salatan yukhrijuna biha min dhulumatil wahmi wa yukrimuna bi nuril fahmi. Wa yudhihu lana ma ashkala hatta yufahama innahu ya'lamu wa la na'lamu wa huwa a'lamu al-ghuyub. Amma ba'd. Shehe wetu wa wilaya hii, kakangu Sheikh Muharram bin Rashid Mziwanda, mzee wetu mzee Ibrahim, nimekuona Sheikh Mbaruk, mashehe wote wa kata mliokuwepo hapa, viongozi wa serikali wote wakiwemo mashehe wa mitaa tuliosimamishiwa, diwani wetu na viongozi wote wa Juvukiba na Juwakita, maimamu, maustadhi, madarueshi wenzangu, na nyote niwaamkie kwanza kwa maamkizi mema, maamkizi yenye amani na baraka tele. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya hayo, kuanzia kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia mtume na kutambua uwepo wenu na kuenzi na kuthamini nafasi zenu, niseme tu kwamba hakika ya maneno ni yale tuliyosikia kutoka kwa Sheikh Mziwanda. Tuyashike yale, tukaishi nayo. Maneno yale yatatufikishia katika mabadiliko yanayotakiwa tuyafikie. Kikubwa ni mtu kubadilika baada ya kuaswa na baada ya kukumbushwa na baada ya kukanywa. Ndio kikubwa. Hata Qur'ani inaonyesha hivyo. Haihitaji mtu asome Qur'ani nyingi au asomewe Qur'ani nyingi. Faqra ma tayassar. Soma kilichokuwa chepesi, chochote tu. Soma kidogo Qur'ani. Lakini kuizingatia na kuitumia ndo inataka iwe sana. Angalia Sheikh Mziwanda anajua mambo hayo. Faqra ma tayassara, hiyo mina ya baadhi. Soma kilichokuwa chepesi katika sehemu ya Qur'ani kidogo, lakini katika mazingatio inatajwa Qur'ani yote. Afala yatadabbaruna al-Qur'ana. Mbona imekwisha kwa alif na lam? Am ala qulubin aqfaluha, hiyo rasti. Lakini ilivyoanza kama bayati, na hiyo ni katika mipango ya wasomaji. Unaanza na jino hilo, wakati mwingine ukitaka kusoma rasti usianze kushambulia. Afala yata'a, kidogo kidogo kwa tajwidi. Sasa ninachotaka kukisema, Qur'ani isomwe kidogo lakini izingatiwe na maneno kadhalika. Mtu aseme kidogo lakini akajipime katika kuyatumia mno. Tuseme ni inshallah itakuwa tumebadilika sana. Leo tumebadilisha, tunasema sana,
wasemaji 200, tukiondoka pale yote tunawaachia waliosema, na hakikisha ukitoka hapa na uenda sio ukitoka hapa hivi tuulizane hivi, Sheikh Mziwa ndakatamka aya ngapi hapa ambao mnatizama chini sasa, hadithi ngapi? Ni dalili kwamba tushamwachia mwenyewe maneno yale, tubadilike. Na kubadilika kunawezekana, na lengo kubwa la Uislamu huu ni kumbadilisha mtu min halin ila halin, kutoka hali fulani kwenda katika hali nyingine, tena kwa ngazi zote, ikiwa mbaya kwenda katika hali nzuri, ikiwa nzuri kwenda nzuri zaidi, ikiwa nzuri zaidi kwenda nzuri zaidi mno, kila siku upande. Ndo kazi ya Qur'ani. Tizama, mmoja katika wasemaji wa zamani, mashekhe wakubwa, wengine wanasema maneno haya ni ya Sheikh Al-Azhar Ahmad Tayyib katika zama zake, wengine wanasema hapana, ni maneno ya mmoja katika mashekhe wa Syria, Khalid Al-Miqdadi. Aliwahi kusikika akisema, mimi napenda sana ubeti huu ninapokuwa nazungumzia mabadiliko. Alisema, kabla al-islami kuna kabaila mutafarika. Nar'a al-ghanam. Fajaa al-islamu fajaa al-islam fasirna umaman nar'al umam. Akasema fatarakna dinana fasirna aghnaman tar'aha al-umam. Anasema kabla ya Uislamu tulikuwa makabila tofauti kama tulivyo sisi, makabila mengi. Tanzania ina makabila karibu 114. Hapa hapa najua kila mmoja na kabila lake, na mwingine anakuja na makabila mawili, mwingine anakuja na makabila manne, inategemea. Ingekuwa tuko pahala tumepata nini, ningekwambia vipi makabila mawili, vipi manne, lakini wakati hatuna. Sawa, kuna mwingine anakuja na makabila matano unusu, ndio maana tunakuwa uwezekani. Na makabila yana kawaida kuvutavuta, ndio utamkuta mtu sometime ana kabila za Kinengereko, lakini kesho anakuja kama Mdigo, siku moja anachafuka kama Msambaa, siku nyingine anatulia anakuja mstahili kama Mrangi hivi. Sasa wewe usipate tabu. La tasalil mar'an khalaiqihi. Umeelewa eh? Rudi katika asili yake, utajua huyu baba yake Mtengereko, babu yake mzaa baba Mrangi, bibi yake. Sasa ile makabila yote yanakuja, fa innal irka dasas. Tumeelewana? Wewe jitizame hata wewe mwenyewe, kuna siku unacharuka nongwa ya huyu mzaramu. Kwa zaramu bwana wanatafuta ubishi, alafu kuna mwingine so ubishi unaanza kupinga tu, ujue huyo mmanyema. Abishi lakini anapinga. Yani akipiga ile sawa. Haya, sasa ninachotaka kusema, anasema kabla ya Uislamu tulikuwa makabila tofauti tofauti, na wengi wetu tulikuwa tunachunga mbuzi, lakini ukaja Uislamu ukatubadilisha, tukawa sisi ni watu tunauchunga umma. Tukaja kuuacha Uislamu ikawa mbaya zaidi. Wacha kurudi katika kuchunga mbuzi, tuligeuka sisi kuwa mbuzi tunauchungwa na watu. Ndio hali tulikuwa nayo sasa. Tumswalie Mtume Muhammad. Kabla ya Uislamu tulikuwa makabila wachunga mbuzi. Ukaja Uislamu ukatusogeza, ukautumia, ukatubadilisha, tukawa sisi tunachunga watu.
Ikaja wakati tukaachana na Uislamu. Ndio kama wakati huu. Tukageuka sasa mbuzi ndio sisi, kuna watu wametushikia viboko na tuchunga. Mwenyezi Mungu atutoe katika hali hii. Ndio haya aliyosema Shekhe Mziwanda. Nafika pahala hata kusema tunashindwa. Wenzetu wanatusemea. Tunakuwa kama yule aliyosema siku za nyuma kule. Wa yuqdha al-amru inda ghiabi taymin wala yustasharuna wa hum shuhudun. Allah akbar. Mambo yanamalizwa ikiwa sisi hatupo. Watu wanakaa wanapanga mambo yao, wanajadili, wanapanga mpaka mambo yanayotuhusu sisi katika maisha. Tuvaeje? Tununueje? Tuuze namna gani? Ndoa zetu tufungishaje? Mitaala ya elimu na kila kitu. Sisi ikiwa hatupo, wao wanajifungia, wanapanga. Na wakitoka huko, mipango ni yao inakuja mitaani. Tukitaka, tusitake, tufanye. Na ukipata bakti, ukaalikwa, katika huko kuna pangwa mambo, basi ya uambiwi haya, unasemaje wewe. Ndo wala yustasharuna wahum, sana ukipendo unaambiwa tutilie fatha. Na wewe tena ndo shehe wakata, unaanza kama unataka kupiga mpira wa penati. Ila hadhrat habibina wa shafiina Muhammadi wa ila kadha kadha al-fatiha unalala. Watu wanapanga mambo yao, ukiamka unatia fataha ya mwisho. Wewe kazi yako ni hiyo tu, shehe wa wilaya. Basi kazi yetu fatiha tu, ichukue ni vivyo eh? Hapana, tunatakiwa tubadilike na turudi katika hali yetu ya nini, ya kuchunga watu tuwaelekeze sisi. Lakini hili alifikiwi isipokuwa kwa hiki ninachokiona hapa. Niwapongeze ndugu zangu wa Matembo. Mimi sasa sibadilishi jina eh? Matembo hivi hivi, sema Tembo sasa sio yule eh? Na jina zuri kwa sababu Tembo hana kawaida ya kukaba. Tembo ana thamani kubwa. Kwa hiyo libaki hivyo la Matembo. Lakini Matembo gani sasa? Ni hao Matembo tuliosikia katika risala. Sheikh Khalifa, Mwenyezi Mungu ajaze kila la kheri. Mfanye kazi za kujihudumia nyewe wenyewe, nafsi zenu, roho zenu, lakini na kuhudumia jamii. Ndio alivyokuwa Mtume Muhammad. Mungu awabariki. Mmetembelea mayatima, lakini mmetembelea hospitali. Sawa. Na mwakani mtatembea magereza na sehemu nyingine. Na wazee. Nilisema mwaka juzi na mwaka jana nikarudia na mwaka huu niseme tena. Uislamu unazingatia sana vijana. Sawa. Na hata sehemu kubwa ya malipo yanayomweka mtu vizuri duniani na akhera ni yale malipo aliyoyafanya katika ujana wake. Kwa sababu utoto ni sehemu ya kusamehewa, uzee pia ni sehemu ya kusamehewa. Lakini akiwa kijana, Mwenyezi Mungu pale ndo anamtizama. Sawa? Kwa nini? Kutokana na ukweli ule ule aliosema Swahili tu, ujana maji ya moto. Lile neno limefasiriwa Kiswahili, lakini wamesema mwenye kusema mutanabi yule alisema, inna shababa walfaragha waljida mafsadatun lilmar'i ayya mafsada. Anasema inna shababa, ujana, walfaragha, na mtu kukaa jobless hana kazi, waljida, na utajiri, vitu vingapi? Anasema vitu hivi vinamharibu mtu, kuharibu kukubwa sana. Wengi wameharibika katika ujana, nguvu na lile joto la ujana. Tizama ujana unavyompeleka. Mtu anaweza kukaa peke yake tu akaamua kupigana. Anatafuta ukuta na upiga ngumi, mpiga kichwa. Ukiuliza nini sana anajiweka fiti. Wewe hata usipojiweka fiti uko fiti kwa ujana wako. Kijana yote ni fiti tu. Kwa mujibu wa Qur'an, Mwenyezi Mungu anasema Allahu khalaqakum min dha'fin thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa
Thumma ja'ala min ba'di quwwatin diwa dha'fan wa shayba yakhluqu ma yasha' wa huwal azizul khabir. Rasti, rasti. Tumeelewa na? Kitu kama hivi. Allahu khalaqakum min dha'fin. Sasa Mungu amekuumbeni wanyonge, hamko fiti. Na wote ndio tulioumbwa. Hata mimi ukirudi miaka 57 nyuma huko wakati nazaliwa, nilikuwa mtu mteke mteke, laini laini, dhaifu. Hata baba yangu akiogopa kunibeba kwa sababu ya vile nilivyokuwa, nimetoka katika tumbo la mama yangu. Na kuna wanaume wengi wanashindwa kubeba watoto wao wachanga. Anaonekana anambonyeza. Maki ukimtizama utosi unapiga na uona moyo, unapiga na uona kitoto kimekaa kina tofauti na kile kitoto cha nyani. Binadamu tulikuwa wote hivyo. Na kabla hapo tulikuwa manii, tuna udhaifu. Si akikumwagikia mwenyewe unachukua maji. Mtu yule. Hilo nalijua vizuri wale watu wenye desturi ya kujichukulia sheria mkononi. Sawa sawa. Mbona mmecheka sana hapo? Wengi wahanga ndio ujana wenyewe wewe. Sawa sawa. Allahu khalaqakum min dha'fi. Mlikuwa wanyonge wanyonge kuanzia huko mpaka mnazaliwa wanyonge wanyonge dhaifu yani. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa. Kisha akajalia baada ya unyonge huu nguvu. Wafasiri wanasema nguvu hapa manake mkawa vijana. Ashabab. Ujana ni nguvu. Nguvu ya nini? Nguvu ya kila kitu. Nguvu ya kufikiri, nguvu ya kupanga, nguvu ya kula, nguvu ya kuoa, nguvu ya kutembea, nguvu ya kubeba, nguvu ya kubishana, nguvu ya kila kitu. Ujana ndio nguvu. Umeona hata mimi nimesimama kwa sababu bado nipo katika rika la nini? La ujana. Unaweza kusema ujamaa na aya nyingi? No, sio aya nyingi, ni ujana. Kwa sababu nilizibidiisha akili zangu kwenda kuhifadhi hifadhi vitu hivyo kwa sababu nilikuwa kijana nikakechi. Lakini mimi nitaondoka katika nafasi hii, nitakwenda thumma jala min ba'di quwwatin dha'fa, nitaingia katika udhaifu. Haya haya ninayosema sasa nitakuwa uko mbele, si ajui. Sio kwamba ninakuwa bubu au bwege tena, no, ule uzee unanirudisha katika udhaifu. Inafika pala mtu hataka kula, uwezi kutembea, uwezi kuinuka. Tuliwahi kuswali msikiti mmoja, watu tukaanza kuulizana swala ile ni vipi, Sheikh Mziwanda. Imamu alikuwa mzee anatuswalisha. Miji sihitaji, inawezekana ikawa kwenu ikawa tabu. Lakini imamu mzee, unajua kuna wale imamu wazee watoki msikitini. Na ukijibabaisha kutaka kumuondoa umekwisha. Mtu mmoja akishai kumtaka kumuondoa mzee, imamu akamuuliza wewe unalijua tikiti? Akasema naijua. Nikamwambia wewe umekwisha. Tikiti hapo haina maana, tikiti lile maji kibusha hicho. Akitumbuki hicho kipewa. Mpaka ujue kodi zake. Mwenyezi Mungu, watu wana teknolojia kubwa, waitumie basi huku. Sasa tukirudi kule, imamu yule akiinuka kwenda katika rakaa nyingine kwa ule uzee wake na ushahidi kwamba kishakuwa ni dhaifu, anakwenda mpaka anakuwa mustadbir al-qibla kwa sababu ya kupata target na timing ya kusimama hiyo. Allahu akbar. Lakini alipokuwa kipindi hicho mwepesi anapiga Allahu akbar moja kisha. Kuna msikiti mmoja Magomeni, una jina zuri, ulikuwa unaitwa mwendo, unaitwaje, AMSAI. Kulikuwa na basi zamani moja inaitwa AMSAI, likapindua likaua watu wengi. Nakumbuka ule msikiti ulikuwa unaitwa Air kwa sababu ya swala ya tarawih. Maimamu vijana watupu, yani zile rakaa 20 tarawih, we mchezo. Wazee walikuwa natapika. Naambia mmekosea, vijana watupu wale. Kwa hiyo ujana ni katika vitu ambavyo kwamba mafsada tun lilmar'i ayya mafsada,
na cha tatu waljida, pesa. Usipojipanga na kwenda na miongozo ukiwa na pesa unaharibika, kwa sababu unaweza kufanya chochote. Kuna mtu kishazika ugali kwa sababu ana nini? Kasema jamani, njooni leo ndio siku yangu ya kuagana na ugali. Katengeza sherehe na shimo refu. Nini hasa nauzika? Hapa hakuna chakula, maji na unga. Utii chumvi, utii chochote. Kazi. Pesa zile. Lakini ukiwa una pesa unautafuta ugali ule. Sawa? Pesa ukija msikitini utaharibu kama huna mipango mizuri. Ukija mpaka hapa maulidini utaharibu, unataka usikilizwe. Wewe tu ukiingia serikalini utaharibu, mtaani utafanya vitu vya ovyo ovyo. Vitu vitatu ni vya hatari sana. Inna shababa wal faragha wal jida mafsadatun lil mar'i. Lakini nawashukuru na nawapongeza vijana wenzangu wa Matembo. Nirudie na nimalize sasa hapo maulidi. Twendeni katika utaratibu wa mikakati wa kuacha athari. Kuacha athari. Yaani tufanyeni kitu wakati tushakuwa wazee tupate kuhadithia vijana wakati huo. Sisi tulifanya hivi ili nao wapate kufanya. Semeni inshallah. Na tunaweza. Na usijiweke katika nafasi uwezi. Ningependa mwakani kama tutakuwa tuko hai tukija hapa katika shughuli yetu hii, Sheikh Khalifa na wenzio, mtufanyie kitu sasa muathara. Kuna muathira na kilichoathiriwa, kwamba hiyo sasa tumekifanya sisi. Sisi tuna kawaida kufanya vitu vinavyopita. Tunakosea. Sasa twendeni na kufanya vitu vinavyobaki. Na kitu kinachofanywa kikabaki ndio vile vitu alivyovitaja Mtume Muhammad SAW, kwa sababu ndio vitu vinavyoacha thawabu nyingi, kwa sababu vinakwenda kwako na kwa mwingine. Ukiswali, umeswali wewe tu. Ukihiji, umehiji wewe tu. Kadhalika ukifunga, umefunga. Ukioa, umeoa. Ukiondoka, wewe umeondoka na vyako. Kumbe unatakiwa uwe na ncha mbili. Ufanye kitu wewe kinakunufaisha na mwenzio kinafanya. Ndio kile Mungu amehitaja sehemu nyingi katika Qur'an. Sehemu mbili hizi kazitaja wazi wazi tu, suratu Al-Qiyama na katika suratu Yasin. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahi wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin. Ndio wewe unasoma tu Yasin unazingulia. Lakini hapa Mwenyezi Mungu anakuambia kitu cha Khalifa. Unakwenda mpaka wapi? Unapanda ndege ukaenda kwa nimemtandika Yasin 70. Umezingatia? Sheikh, kwa kupiga Yasin 70 zote za nini sasa hivi? Miundo mbinu ya kuchukua hela tu hiyo. Unaambia wewe bwana ukija na kusomea Yasin 70. Kumbe moja tu au mwisho au mwanzo wa Yasin peke yake. Ukizingatia na mtu unamsaidia mtu yule. Yasin kapona. Kulikuwa na mtu anaitwa Sahnun. Nani? Sahnun yeye alikuwa anatibu watu kwa nuni tu. Umekuja kichwa kinakuuma na kishika kichwa Khalifa. Nun. Umepona. Huna mtoto anakushika. Nun. Unapata mapacha. Umefukuzwa kazini. Nuni tu. Aishiki kule walqalam wa ma yasturun. Na alikuwa na wanafunzi wengi kama Walidi Alhaji. Sasa kimbembe kikakuja. Siku alokufa akatokea mwanafunzi wake mmoja naye ambaye nun anakufa. Waliua watu wengi kwa nuni ile. Mmoja akaambia hadhihi nun fa aina sahanun. Hadhihi hii ni nuni ile ile, lakini mwenyewe iko wapi?
sahnun. Manake alijipanga, alijibadilisha, ile nuni ilimsaidia yeye kwanza. Akawa hana makando kando na makombokombo na kungwao na makosa. Sawa sawa, hakuwa na body language, uongo uongo. Alikuwa na vitu vingi ikiwemo ikhlas, ukweli na subira. Ikawa nuni peke yake inatosha. Basi hata sisi Yasini, sikutaka kuzungumza, nataka hapa Mungu anasema katika kufanya jambo likuathiri sisi na wengine, siku ya kiyama atatulipa kwa tuliyoyafanya na yale tuliyoyabakisha yakaendelea kufanyika katika mambo mema. Lakini si mema tu, hata yale mabaya tutalipwa kwa ubaya wake. Mwenyezi Mungu atuhifadhi huko. Kule akasema katika suratul Qiyama, yunabba'ul insanu yawma idhim bima qaddama wa akhar balil insanu ala nafsihi basira. Ndio yunabba'ul insanu yawma idhim bima qaddama wa akhar. Siku ya kiyama Mungu anasema mwanadamu ataelezwa, manake atalipwa alichokifanya on the spot, alichokifanya na kile kilichofanyika kwa sababu yake. Sawa, ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaashiria kwa kusema idha mata ibnu adam, hapa ibnu adam manake muumini, inqata amaluhu illa min thalath, matendo yake yote kwa utendaji wake yeye yatakatika isipokuwa vitu. Sasa viangalie vitu vitatu hivi, utakuta ni vitu ambavyo kwamba vimemsaidia yeye lakini pia vimehudumia jamii. Cha kwanza sadaqatun jariya, yeye kapata thawabu lakini na watu wamepata. Au ilm yuntafa'u bi, au elimu yeye imemsaidia, imemtoa katika ujinga lakini na watu imewasaidia, si wajinga tena. Sawa sawa, au waladin salihin yad'u la, au mtoto mwema atakayekuwa anaendelea fi'l mudhari, ndio utapata imekwenda huku na huku. Yeye anapata sawa sawa na huku inaendelea. Kwa Mwenyezi Mungu atujalie mwakani Matembo sisi tuje na program ambayo kwamba inaonyesha kabisa hiki tunafanya sisi kitawasaidia na jamii, na hata serikali yetu itaweza kutusaidia, itaweza kutuangalia. Niwaambie ukweli kabisa, ikiwa tuko faster katika kuhudumia jamii hii. Sisi tunapigwa bao hapo, hatuna vitu vya kusaidia jamii, na wakati tunaweza, tuko wengi sana sisi, tunaweza kabisa kufanya vitu vingi. Mimi sina haja kukitaja kimoja baada ya kingine, Sheikh Atiki anajua. Lakini tunao uwezo, tukaja na kitu ambacho kwamba itakuwa ni sababu ya sisi pia kupata maendeleo. Leo Waziri Bashe ana mfuko wake ule wa vijana kuhusiana na kilimo. Sawa, hakutajwa vijana gani, ni vijana wote wa Tanzania. Mwenyekiti, wenyekiti wa serikali za mitaa, hebu tuwaone, muwakumbushe vijana hawa na muwafanyie njia hawa. Huenda hawajui au hawajui mpango huo, wenzao wasiokuwa wao wanakwenda kule wanapewa hizo eka ngapi, eka anapewa mkijana eka 50 na mfuko serikalini kupitia Waziri Bashe na pesa. Sasa njia za kuomba zinaanzia huko chini, serikali za mitaa inapanda mpaka na nyie mtapata. Tuseme ni inshallah, ni haki yenu pia nayo ile. Sawa sawa, lakini pia miradi midugu midogo hii itakayoweza kutukwamua vile vile kiuchumi, lazima sasa tuje na staili ya kuwasaidia vijana wetu kuwakwamua kielimu na kiuchumi. Vitu viwili hivi ni mtihani mkubwa, elimu zetu na mzigo. Elimu sisi ambao ni mashehe maustadhi, tuongeze viwango vyetu vya ilmu vyote huku na huku. Sasa hivi Sheikh Mziwanda, tubidiishe ukumeti meanza pale huu mwaka wa pili wa tatu na kwenda, japokuwa nilianza zamani, kisa vinatia nguvu zaidi.
lazima shekhe, lazima pamoja na kusoma hizo na hauzetu, fikhi zetu, swarfu, mantiki, balagha, mirathi, tajwidi, tauhidi, lughatul arabia, lazima kuna masomo tuyasome. Tusome historia. Tunapigwa bao kwenye historia. Tusome historia vizuri. Lakini lazima tujue lugha nyingine. Kiarabu peke yake hakitoshi. Sawa? Kaja mtu mmoja juzi ofisini kwangu akaenda hija tu, lakini hija yote imemchafukia kwa sababu alipokwenda kule yeye kakaa na mahujaji wenzio kama bubu. Akimkuta anajua Kiarabu, Kiingereza ajui, akimkuta Kiingereza, Kiarabu ajui. Kwa lugha kule ya ishara. Wanacheka Kichina wao. Nasema shekhe, nikamwambia hapa mimi nimeanzisha nimeliona hivi. Mwalimu wa madrasa ukatazu kuendelea kusoma. Lugha yako ya Kiarabu iwe vizuri, hiyo faala yafaalu. Eh? Faala? Faala yafaalu, ifaal, fa'ilan kadha kama fu'ulun. Sisi tunajua. Wajihani fihi minahsib ma wa ghirta wa hirta ni'imba ista ya ista ula ya biswahila. Ndiyo. Wa afridil kasra fi ma min waritha wa wali warima wari'ta ma wafiltahula wa thikta ma wari al-mukhu wa adim kasran li'ayni mudari'ni yali fa'ala dhalwa wifa'an awilya aynan uka'ata katha muda'af laziman kahanna tala habbat wa dharrati ajja karra hamma bihi wa amma zamma saha malla. Wese uganga huo, hiyo swarfa hiyo. Eh, manaki wengine bwana wanawatumia watu kwambia elekea kibla alafu anamsomea swarfa. Itaqillah ya hadha, muogope Mungu. Na yule akiondoka basi ai bwana anasoma maki karaka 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 kakuongopea, kachukua mzigo kaondoka. Sasa pamoja na hayo, sasa hivi lazima ujue lugha nyingine, uongeze Kiingereza, usome vizuri tu mwalimu wa chuo. Semeni inshallah. Usome, uongee vizuri Kiingereza. Ukitoka pale unaongea kizungu mpaka mtu asa, Kiingereza gani? Kumbe umetoka Darwesh na kanzu yako ndani haina hata boxer. Tumeelewana? Lazima. Lazima tubadilike. Tunaenda na wakati. Ile kusema, mimi mwenye maamuma tumeenda Darwesh. Unapitwa. Wa man yahun yasuhulili hawanu ale. Wa mali jurhin bimayitin ilamu. Usikubali unakufa ujui Kiingereza, ujui Kifaransa, eh? Ujui Kiurdu, Kaase, Kiahale. Mwana, nimeondoka kidogo. Ukija mimi nacheza tu. Sawa. Saidina Umar bin al-Khattab anasema, man ta'allama lughata qaumin amina min ba'sihim. Man ta'allama lughata qaumin amina mimbasi. Mwenye kujifundisha lugha ya watu anasalimika na mabaya na shari zao. Mfano sasa hivi ukiondoka wewe ukaenda zako huko kwa Mtwara huko usiku melala, hujui Kimakonde, watu wanaanza kuongea kwa nangu si unajua. Lakini kama unajua unahama usiku sababu kumbe una mipango ya kukutafuna. Basi hata katika maisha, lugha ya biashara hiyo, lugha ya mawasiliano, lugha kila kitu. Hayo yote tukishirikiana na serikali zetu za mitaa, sawa, tuje na programu ambazo kwamba zitajenga jamii yetu, itapelekea kukua kielimu na kukua kiuchumi. Uchumi lazima, shekhe, uchumi lazima, shekhe wa wilaya, uchumi bila fedha pia dini haiendi. Hal adullukum ala tijaratin tunjikum min adhabin mbele tuuminuna billah wa rasuli alafu watujahiduna fi sabili llahi bi amwalikum au bi amwalihim bi amwali, na kupigania dini hii kwa mali zenu, sio mali zao. Leo hapo wengi hatulijui. Ndio maana hata misikiti inatushinda. Tukitaka kujenga misikiti lazima tutafute wafadhili. Mali zao. Msikiti wetu sisi, mfadhili vipi?
Madrasa zinakufa sababu mpaka tuende kwa mfadhili. Mali yake ile, mali yetu sisi ndio inataka iendeshe madrasa. Lazima uwe na mzigo. Fedha na namna ya kuzipata tunaweza kushirikiana, kupendana, kuongeza ujuzi na kukusudia tuwe na hela zetu. Ndugu zangu, na ndicho kilichofanywa huko mpaka Uislamu ukafika hivi. Watu walikuja huko kwa pesa zao, wakaeneza Uislamu kwa pesa zao. Leo kajisemea shekhe wangu, Shekhe Ali Koyogoli, maustadhi wote ni kikosi cha mizinga. Wallahi shekhe, sasa tubadilishe, watu watafute hela. Sio vibaya, ustadhi unafanga mipango yako mingine, lakini unatafuta nafasi, unaenda kutafuta hela. Mimi niliona katika miaka 2000 mwanzoni mpaka katikati, nilikuwa napita moto mita yote, najua mimi nilikuwa napita na fuso. E bwana, umesahau eh? Sheikh Ibrahim, sinakumbuka nilikuwa dereva. Dereva mimi, ukiniachia fuso ile 15 au 18 ile inaondoka. Tena inaondoka vizuri Sheikh huyu bwana. Pale dukani kwa mtaani kwao Shekatiki pale, maduka yote yale kina wiso wakina nani wananikumbuka wale. Na paki gari nauza mzigo Manzese ile. Wachaga wote walikuwa wateja wangu na nilipata fedha. Nilipata na zikaniweka namna ambayo kwamba sasa nafundisha. Tafuta hela. Ushinda msikitini kama msafu hakuna. Tutafute hela jamani, ili tukitoka mbele tunatoka kifua mbele. Watatusaidia watu kitokea, watatusaidia kwa maana ya kutuongezea, sio kutuanzishia mwanzo. Hao wote ukisikia wanachuoni waliopita hao walikuwa wana kazi zao. Ukisikia al-Imam al-Bazzar, utaarifu maana al-Bazzar. Sheikh Mziwanda si anajua. Alikuwa imamu bazari. Ile bazari nisba ya kazi yake. Alikuwa muuza kigenge. Alikuwa na grocery. Bazari. Aljasos. Alikuwa kazi yake mpiga rangi chokaa ya zamani. Alhaddad. Piga mgonga gonga vyuma. Naweza kukutajia hapa 50. Ni mashehe lakini wana kazi nyingine ya kuendesha maisha yao na kuendesha Uislamu ili kuleta maana bi amwali kum. Sawa sawa. Hata mashekhe zetu wa huko, Sheikh Hassan bin Amiri, ukifuatilia historia yake na wengine, ilikuwa yeye anapeleka dawa kwa pesa yake, na alikuwa akiuza vikoi, kofia hizi na fulana za ndani za kuvalia kanzu, anauza anasomesha. Sheikh Nuruddin Hussein. Sheikh Nuruddin alikuwa anafanya biashara na huku Sheikh anatunga